Habari waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Mary Fernandez, natokea Hugo Domingo Company. Na tuko leo hapa kwa ajili ya kuandaa Lady in Red Fashion Show ambayo itakayofanyika tarehe 12 February pale Serena Hotel Dar es Salaam. Ningependa kumkaribisha Mr. Didas Katona hapa atueleze zaidi kuhusu hili tukio. Karibu Mr. Didas. Karibuni sana waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Didas Katona au hali maarufu Katona Kashona. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuongea onyesho letu ambalo linategemea kufanyika mwezi wa pili tarehe 12 pale Serena Hotel. Na onyesho hili limekuja kitofauti mwaka huu kwa sababu tumeangalia kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu na pia kukuza vipaji vya wabunifu chipukizi ambao wao walikuwa miongoni mwa watu ambao wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia onyesho hili ambalo leo tunaliongelea hapa. Na hapa mbele yangu nikiwa na Mary Fernandez na nikiwa na ndugu yangu nani? Harris ambaye hawa wote ambao unaona hapa ni wafanyakazi wa kupitia kampuni ya Hugo Domingo ambayo inaandaa onyesho hili. Na Hugo Domingo leo wanathibitisha kwamba wamedhamiria kuonyesha vipaji vya vijana ambao wanatamani kuja kuwa kama akina Ali Lemtula, kuwa kama akina Adija Mwanamboka, Asia Darusi, Martin Kadinda na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea kufanya onyesho hili hiyo tarehe 12 tukitegemea kuwa na wabunifu, manake wabunifu wa changa, na pia tunategemea kuwa na models ambao watavonyesha nguo za hao wabunifu siku hiyo. Na siku hiyo tutakuwa na kiingilio ambacho kimewekwa kwa sababu ya kiingilio kitasupport mambo mengi. Kama unavyofahamu kuandaa onyesho kuna gharama na nini. Na kutakuwa na VIP ambayo yenyewe itakuwa tunachukua kwa 100,000 ambao ukilipia mlangoni, lakini ukilipia kabla ya siku hiyo unaweza kulipa 70,000. Na unaweza kulipa 30,000 mlangoni, lakini kabla ya siku hiyo unaweza kulipa shilingi 20,000. Kwa maana kabla ya kufika mlangoni unaweza kulipa 20,000. Kwa hiyo kadi siku zinavyoenda ndio siku ambayo utajipunguzia mzigo wa kuweza kulipa kiingilio hiko. Kwa hiyo tunapenda kuambia Watanzania kwamba wajitokeze kwa wingi. Shindano la onyesho la Lady and Lady linafanyika kwa nia ya kusaidia vipaji, na kwa hiyo wewe ukiwa kama mdau tunakukaribisha uweze kuja kusupport vipaji hivi ambavyo tunahitaji viwe msaada baadaye kwa taifa letu la Tanzania. Karibuni sana ndugu waandishi.